Hello guys, welcome to my YouTube channel and if you are new again, you can consider subscribing to my YouTube channel. So guys, let's come and help you to see. Kuna na mrembo mmoja anataka kufanyiwa sanitization, unajua anataka kujua kama bwaka na mchit ama kuna mwingine. So maybe tunaanza na majina yake. Mimi naitwa Tamu. So mbona unataka kufanyiwa uchaji yako na sanitization? So it's like you're going to meet us. So we're going to confirm one that said yeah. Now, made it for how long? Not for so long. So guys, you come and it's a break relationship in the Nyanza. But at least maybe, ni vizuri maybe partner yako, maybe akae honest, anajua, amcheat pia at least atakuwa honest. So maybe tunaweza fanya tutachukua namba yake. Huyu jamaa ako Migori, tamwambia pia sisi tuko hapa hivi Migori town. So guys, tunachukua namba yake, tumpigie, tumwambie tuko hapa hivi Migori town, pia yako hapo Migori kwa posta. So sisi tunataka tumwambie tuko Migori town, tuone venye tutaenda. Maybe hapo kwa shule tukie Migori primary, si ni sawa? Maybe ndio ukipata na maybe akaja mwingine unafanya ni tunaacha tu mwingine, acha tu wengine. Guys, anasema ana doubt huyu jamaa. Huyu jamaa pia ana doubt. Huyu mrembo anataka akae sure kama ni yeye ama kuna mwingine. Mambo. Niaje Victor? Ah, pia mimi niko fiti. Tulikuwa hizi side za Migori hapa hivi tunafanya show. Mrembo mmoja akajitokezea akasema pia yeye anataka kupewa hiyo zawadi ya t-shirt na credit ya so. So sisi tuna travel to places. So leo tulikuwa Migori. Mrembo wako hapa hivi akasema anakupenda sana. Sasa yeye akasema rules zetu za show ndio mtu ajishinie hiyo t-shirt na hiyo credit ya so. Ni huyu mwenye tunapigia ndiye anamtaja jina. Uko na girlfriend? Juu yeye ndiye amesema yeye anakupenda na huyu ndio boyfriend wake ama ni tuko na wrong number? Anaitwa Victor. Ako hapa hivi Migori, anafanya kazi hapa hivi Migori, hii hapo karibu na posta hivi. Hapo around. So kulinga anatoka hapo Migori. Sasa hiyo anaitwa nani? Tulibidi tumekuachia juu sababu ndio chini hiyo zawadi ni wewe ndio unafaa kumtaja. Kwa amekata simu hata maybe ni credit. Bora mpaka je wewe Maria. Kino hiyo mara ya pili maybe labda. Kata wewe unge ni. Ah, kata ndo kawa. Kama labda. Yo kitu msepo sema. So maybe unaweza pause kwanza. Ready? Hello. Hello. Ah, hata tulikuwa tunakupigia hadi. So sasa mrembo wako amekuja kwa hiyo amesema pia anataka kujishindia t-shirt na credit. Tumwambia zetu za hapa ni unatupatia na namba ya partner wako, akikutaja jina alafu ndio unajishindia hiyo zawadi. Hiyo
Sasa mrembo wewe ndio unafaa kutaja jina sababu yeye akasema anakupenda na alikuwa anataka tu mtaje jina peke yake. Sasa ni ngumu lakini labda ni yeye sasa itabidi umemtaja jina. Ya tatu utakupea simu mtaongea na yeye. Na watch ball shule. Sasa utakuja mpaka hapo kwa gate ya shule. Ni update. Wa. Na wewe na hapo hizi ni hizi. Bere. Hapa ni kubaya. Bere hilo bana, lazima watu wakuone bana. Mimi ni kubaya. Amenipigia. Victor. Ne. Mambo. Aki pole credit yetu ilikuwa imeisha. So acha tuendelee na hiyo show. Sasa tulikuwa tunasema huyu mrembo wako ndiye ajishindie hiyo t-shirt na hiyo credit. Huyo partner wake ndiye anamtaja jina. Sasa hiyo show yetu ni kuiza na rules hivyo. Anaitwa Beryl. Hey, na huyu mwenye tuko na yeye ni nani sasa? Ebu ongea na yeye. Ebu ongea. Sasa. Ni mimi hapa nilikuwa nakupigia. Ni mimi. So bro, mrembo hapa hivi anasema anakupenda. Na at least pia yeye alikuwa confident ni wewe, so ndio maana ametupatia namba yako hapa hivi. Mimi ni Aspa. Tunakuja next week. Sasa. Unaona mrembo wake alikuwa hapa hivi akasema yeye kuna mtu mmoja anapenda sana. Na anajua pia yeye anampenda, so akajitolea akatupatia namba. At least pia yeye apatie. Hii ni network labda unanipata. Ni network kama. Haya, so sawa basi, maybe tunaweza ongea naye baadaye. Ni kama ni neto kama ni nimpigia ama ni neto shawa tumalize tu. So guys, kuna shida ya network. Mbona ni hapa nini? Marigo don sana. Ndio nina kero nyonga na tata jina. Ile jump fake. Kari jini wakasema yu kutu wa kwa inji ili. Pia wawe nile kukaa fiku kwa partners wao. Jusaiku kwa kutu mingi. Yeah, and thanks for watching the video. Like, comment and share.